Ni fair ambao wanateta kidogo pia wao kuja ongea. Mambo ya Mount Kenya. Nimesikia iko kwa mada. Sisi watu wa Mount Kenya sijui kwa nini sisi tunatumika ku gauge siasa ya nchi ya Kenya. Tukiungana kidogo sijui Uhuru amefanya nini kila kitu lazima tukuje na kitu inaitwa controversy. Tumetoboa mlima. Sisi watu wa Mount Kenya tuko intact. Na najua watu wa ODM wakati Gachagua alitoka walikuwa mnataka tuende maandamano. Sisi hatuendagi maandamano. Eh hawa. Lakini mtafinywa. Sisi hatuwezi ngoa reli. Nimesikia ambaye alikuwa mbele yangu amesema yeye ni mfuasi wa baba. Hata sisi tuko na kiongozi wetu Mount Kenya. Nani? Sema. Si lazima niwaambie. Hata mimi najijua. Si lazima kila kitu ya Mount Kenya kuwe mkoa hata mnajua. Na watu wa Nyanza. Wachanene huo mama. Watu wa Nyanza. Kuja ongee leo. Watu wa Nyanza. Soma wewe na ribungu bungu kila siku. Si ibu jamaa anatoa na wewe mama. Wewe ni kama register kama wewe. Wewe mbaya huo mama kaa. Sawa. Okay, nasema hivi wanaume tu. Kidogo sasa namalizia nikusema hivi. Sisi unit yetu isiwe na wakera watu wengine. Na naomba for now watu wetu wa Nyanza. Sisi ndio mapioneers. Duo sasa ni Kikuyu. Wakati wengine wakuja kutuambia ati sisi hatuwezi ungana. Fikiria zaidi, mnatuambia hatuwezi ungana. Yeye anataka nani? Tulikuja tukaambiwa hii serikali ni ya hasra, sijui na dynasty. Tukaambiwa watu ati ni between Kenyatta na between Odinga. What your dynasty? Tukaambiwa watu ni waazimio, mtu wa vote, mmoja ni kijana wa president, mwingine kijana wa deputy president ama vice president. Azimio ikashindwa. Sio na tulishindwa. Lakini wakati tunataka kuungana, the same people wanakuja na another narrative. Hebu niwaulizeni hata before niendelee. Walikuwa wanatuambia hii ni serikali ya hustler. Between maskini na matajiri. Baba ni yatima. Saa hii mimi nimeongea hapa na nimekushukuru sana vile mtu umeongea. Hii serikali ya maskini ama ni ya matajiri? Maskini. Hii ni ya matajiri. Hii ni ya matajiri. Matajiri. Na wakati mnakuja hapa kutuambia sijui ni Kikuyu, sijui nini, wa Kenya. Sisi tukiungana, tupeeni support. Watu wa Nyanza tupeeni support nyinyi mkiwa watu wa kwanza. Tukishashikana nyinyi hata hii mnatuambia tuko na injustice. Yes, wakikuyu tuko na injustice na tuko na deni yenu. Hebu niwaulizeni hivi, sikiza bwana. Wewe hata una msimamo. Huyu jamaa alikuja hapa akatuambia hakuna kitu baba amemfanyia isipokuwa kumtoa jela, si ndio? Si alisemea tu hapa. Sasa anakuja mimi kule lecture wakati naongea. Mimi naongea sasa, anakuja kuniangisha. Nisimia nimesia na kasi kumama. Nataka kusema hivi. Kama kuna deni between sisi wa Kikuyu na nyinyi wa Jaruo, tusiambiwe ati saa hii sije tuwezi ungana. Tuunganeni tulipe hiyo deni. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kulipa hiyo deni. No. Hii mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila tuachane nayo. Wakikuyu wanaenda kuungana. Anaweza ongelea Wajaluo. Nataka kuambia Wakenya hivi. Sisi ndio tunafinyika. Sasa hivi hata najua mko hapa. Sasa kuna wengine wako na mdomo kubwa saa hii. Wanauliza mambo ya chief, mambo ya sha, hakuna kitu hakuna mambo najua. So nasema nataka kukuambia Wakenya hivi. At the same time, sisi kama Wakenya tusiangalie ukabila, tuangalie maslahi yetu. Sasa hivi Guambo nimeona amepata endorsement ya 12 counties, Mr. Speaker. Yeye anaenda huko. Sisi wengine tunaachwa. Na yes, tulishindwa kama watu Azimio. Chama ya ODM ikaingia kwa serikali. Wanatuambia watu kwa serikali ati Azimio tukitaka kudismantle. Mnakuja mnatuambia sisi hatuko kwa serikali, tuko mko wapi watu wa ODM? Mko wapi? So baba Raila Amolo Odinga. Mimi nakuambia kama patrio. Wewe unaenda AU. Kuja katika Azimio. Sema ushaondoka. Wewe
wacha Azimio ikuwe intact. Akisha kuwa intact, wacha kila chama iko katika Azimio ibaki katika opposition. Wakenya tunaumia, hakuna opposition, hakuna kitu, hakuna watu wanaangalia serikali. Na hii kitu ya kutokuwa na opposition ndio inafanya sisi Wakenya tuangaike. Thank you. Haya, nimesikia Nuru Kanga ametusi Ruto, lakini hiyo pia sio mada. Hiyo sio mada. Tuo tu. Raila alikuwa amepea nani? Mudavadi akatoroka akaenda kwa Moi. Alienda kwa Moi. Yani alilibu sabu. Ilikuwa hiyo kitu rudi Nyaza Moi akitolewa. Sai imeisha. Alienda kwa Moi. Moi ilikuwa Moi atolewe. Ilikuwa Rais Moi Daniel Toroitich atolewe tu. Ikakuwa ilikuwa ni ya Mudavadi. Na Mudavadi sai imekuwa ni sasa ni kama sai. Oi, sawa. Nimeona wenzetu wana Mount Kenya wameanza kututongoza kama Wajaluo. Manake kulikuwa Ugingo Dinga na Kenyatta na Jaramogi wameanza kutongoza kwa ground. Nini? Pia mkutai huko. Demu imeja wewe. Ile mambo jambo wakitoka na hiyo mambo important na tu pia sisi tutoke na mambo important itakuwa mzuri. Tumechoka. Asante. Waache kutulongoza manake pia sisi tume ukibaki pia japizo usiku. Hapo pia tuko nao. Hapo sawa. Kibaki akiapiza usiku wakati wa kibitu. Kibaki aivi usiku.